please do not marry somebody who gives up very easily. Narudia tena. Do not marry someone who gives up very easily at whatever challenges. Mimi sipendi watu kukufa moyo karibu na mimi. I don't like. Sipendi watu ambao hata waweki roho ya kujaribu katika maisha. Sipendi watu ambao hawapendi kujisukuma katika maisha. Kitu kidogo wanakufa roho. Kitu kidogo hawana mpangilio. Kitu kidogo maanza kubabaika na kuingia kitete na kiwewe. Wanaume mnahitaji mwanamke. Unahitaji kuwa mke ambaye roho yake ni ngumu. Mtu ambaye leo ndoa ikikuwa ngumu hafikiri kwenda kwao. Wengine wenyu wanawake mnanisikiza, mmefanya ndoa zenyu zimekuwa ni kama Airbnb. Kwa sababu kitu kidogo unaingia, kitu kidogo umetoka, kitu kidogo umeingia. Kwani ndoa yako ni Airbnb? Na wanaume mumkatae kufanya ndoa zenyu zikuwa ni kama ni choo. Hai. Mtu kitu kidogo ashapaka manguo ameenda. Kitu kidogo ameenda kwa wazazi. Kitu kidogo amekimbia kwa dada yake. Wengine wenyu mnakimbia kwa dada zenyu, na dada zenyu ndo mpaka sasa wana hata ndo wanapitia mashida zingine hata ngumu kwa ndoa na waambi. Some of you are rushing to your sisters and your brothers who are going through worst of marriages. Na mimi naambia kinaambia wale kina dada ambao unasikiza, wale avocado mnasikiza chemba. Ukiingia ndani ya ndoa usiseme yes ama ukubali kuingia katika ndoa kama hauna roho ya kukaa ngumu katika ndoa. Sijui kama mnanisikia. Upuzi ya kitu kidogo ati umebebanishana na manguo. Alafu unatuchezea akili ubebe nguo zote. Ati ndio nikuje nikupembeleze. Mimi ukitoka unatoka kama umekwenda. Mimi at my age I cannot be following women to their parents. I cannot. Kwani pia mimi sina familia? Kwani pia mimi sina watu wananipenda? Eh? Wanaume wenzangu. Wewe kazi ni kufanya matrip. Ho, leo umeenda Kakamega. Kesho umeenda Homa Bay. Kesho kutu umeenda Kitui. Ile ngono umeenda Mombasa. Umeenda sijui Narok, sijui umeenda Kisii. Kazi ni kwenda kupembeleza msichana kutoka kwao. Women should understand that marriage is not a toilet that you can get in when you want and leave when you want. Ukitoka mara moja, toka na uende kabisa. Na mimi naambia wanaume leo. Naambia hata si wanaume, wanawake. Wale avocado mama mnanisikiza na msikiza chemba kwa makini. Mwanaume kama haja kufukuza nje ya nyumba, usitoke katika ndoa yako. Men are not stupid. Kama hujafukuzwa usitoke. Kaa hapo. Hicho ni chumba chako. Lakini nyinyi akina dada zangu, nyinyi akina bibi, akina yahe, nyinyi akina avocado, kaa katika ndoa yako. Usikue mke mwenye roho nyepesi. Kazi ni kutoka na kuingia. Mimi niko na rule. Ukitoka utoke kama umekwenda. Either you stick in the marriage and make it work, or you get out. And if you get out, you don't come back.